nimkaribishe leader of majority wetu wa Senate, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, nami nikitoa 200,000 katika mchango huu. Thank you very much. Asante whip. Prime Cabinet Secretary wetu, Speaker wa Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Gavana wa jimbo hili la Kakamega, viongozi wote ambao wamefika hapa, na wananchi wa Shinyalu na Kakamega kwa jumla, naomba ni wasalimu wote. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele, amina. Asante. Nataka nitoe shukrani. Mimi pia nimefika hapa kwa mwaliko wa Mheshimiwa Freddy Kana, ambaye ni rafiki yangu, ngawaje yeye yako katika National Assembly na mimi niko katika Senate. Kwa sababu yeye na mimi ni marafiki, wakati alinipa mwito na kuniambia, ndugu yangu, nitakuwa na maombi na kazi nzuri sana katika constituency yangu, tafadhali njoo ujumuike na sisi siku ya leo, nikasema kwa urafiki ule ambao ameweka nami kwa mwaka moja ambao tumekuwa naye bungeni, lazima nifike hapa siku ya leo. Kwa hivyo nimekuja kushikana mkono pamoja naye na viongozi ambao wako hapa, tuweze kufanya kazi nzuri ya kujenga makanisa ambaye mheshimiwa amepanga hapa, ili tuweze kusongesha kaunti yetu na taifa letu mbele. Ya pili, mimi pia nimekuja kwa heshima na furaha, kwa sababu wakati ulisema utakuja, mimi niliona katika ile ratiba ama orodha ambayo ilikuwa umetengeneza, niliona kwamba hafla hii itaongozwa na viongozi ambao mimi ninawaenzi sana, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na Speaker Weta Papa wa Roma. Hawa viongozi mimi siwapendi ati kwa sababu tunafanya kazi tu pamoja. Mimi huwakumbusha mara nyingi kwamba katika maisha yangu ya siasa siwezi kusahau tarehe 23 Januari mwaka wa 2022. Ile siku ambayo inaitwa siku ya earthquake. Ninyi mnajua ule mrengo wa siasa ambaye mimi natoka na wengi wenu pia mko pale, Uhuru na Raila walikuwa wametusukuma sana, na walikuwa wametufikisha kona mbaya, pahali tulikuwa tunaona ni kama tumetengwa, tumewachwa na marafiki wote, ilikuwa inakaa kweli tunaenda kuangushwa na mambo yetu inaenda kuwa mbaya. Lakini kupitia viongozi hawa wawili, wakati walizungumza na rais wetu William Samoei Arap Ruto na deputy wake Rigathi, hawa wakakata kauli na wakasema, tumesikia yote ile ambayo imesemwa, wacha tuungane na nyinyi ili tuweze kutengeneza serikali. Walikuja, watu wengi walikuwa wanafikiria ni mzaa, lakini walisahau huyu Moses Wetangula amekuwa bungeni karibu miaka 30. Musalia Mudavadi amekuwa katika uongozi hata kabla mimi sijazaliwa. Viongozi wengi hapa katikati hawakusoma mudi ya nchi, lakini kupitia kwenu na support ile ambayo mlitupatia, siku ya leo tunasimama hapa tukijua tuko ndani ya serikali. Kwa hivyo hawa viongozi, na mimi naweza waibia siri kidogo sababu mimi ni kiongozi wa majority pale. Kwa hivyo wakati mambo inapangwa pango kule jikoni, mimi huwa siko mbali sana. Mimi ni ule kijana wa kuambua moto umepungua, leta kuni. Mimi naweza wahakikishia mara nyingi, hata kukiwa na mbishano wa kusema jambo hili lipelekwe pande hii ama pande hii, Umwami Weta na Musalia Mudavadi wakiongea, mimi naona rais roho yake huwa inavunjika, kwa sababu Waswahili wanasema mtu akikuokoa ukiwa kona mbaya unaweza msahau kweli. Kwa hivyo mimi naona roho ya rais saa nyingine inavunjika kwa rais akikumbuka vile hao wangwana walisimama na yeye wakati alikuwa kwa kona mbaya. Mimi nawahakikishia kwamba wakati wowote pale bungeni kukiwa na jambo ambalo linahusiana na nyinyi wakaaji wa eneo hili la magharibi, mimi nitahakikisha haki yenu hakuna mtu yoyote amecheza nayo. Niwahakikishie pia, sawa, nimesikia hata viongozi wa National Assembly na kiongozi Ichungwa yuko hapa, Osoro, amesema kwamba ule mswada wa kuongeza kilimo ya mambo ya miwa kwamba wiki hii ndayo pita watamalizia. Mimi nawatolea hakikisho kwamba tumeshakubaliana na kiraja wetu whip wa Senate ambaye ni senator wenu Boni Halwale. Hiyo mswada ikifika katika bunge la Senate, maximum ya mwezi moja tutakuwa tumeimaliza, iwe sheria, mkulima wa ukulima wa sukari aweze kunafuika na pia yeye apate maisha mzuri
kama wananchi wale wengine wote. Hiyo ni hakikisho ambaye mimi nawapatia. Ya nne, kwa sababu ninasema kwa haraka hivi sababu mimi najua masaa imesonga songa na mambo mengi ambaye hajasemwa. Niwahimize tu na niwaambie wananchi wetu kwamba sisi tujikaze na tutie bidii. Mimi najua vile viongozi wengi wamezungumza hapa kwamba taifa letu kwa sasa liko na changamoto la kiuchumi na mambo ni magumu, na ni kweli mambo haiwezi kuwa rahisi. Haiwezi kuwa rahisi kwa sababu nyinyi mnajua wakati sisi tumechukulia serikali hii, kwa kila shilingi 100 ambayo inaokotwa ikiwa ushuru ya Kenya hii, shilingi 70 ilikuwa inaenda kulipa deni. Kwa hivyo wakati tulijipata pale ikawa ni lazima tutie akili na tufikirie tutafanya vipi. Tukiendelea kufanya mkopo kiholela kama vile serikali ilikuwa ikifanya, tutawaacha watoto wetu wakiwa katika madeni mabaya. Kwa hivyo ni afadhali sisi kama wazazi tufunge mshipi, tujikaze kidogo kwa karibu muda mchache tu hapa mbele, na nchi yetu tuweze kuwapatia watoto wetu na vizazi ambavyo vinakuja nchi ambayo haina madeni, nchi ambayo inanawiri, na nchi ambayo uchumi yake iko kwa kisawa sawa. Hilo ni hakikisho ambayo mimi nawapatia kama kiongozi. Jambo la mwisho ndio niweze kumuita kiongozi Ichungwa. Mimi nakubaliana na mazungumzo yale Bishop alisema kwamba nyinyi kama jamii ya Mlembe muweze kutembea pamoja na mshikane, ili hata nyinyi siku moja mtoto wa eneo hili apate kupigiwa saluti na risasi 21 isemekane yeye ni commander in chief wa nchi ya Kenya. Mimi nawahakikishia hiyo inawezekana. Lakini itawezekana viongozi wakiweza kuambatanisha maneno yao na matendo yao. Shida ya viongozi, na mimi nataka niseme sababu mimi najua wengine wako hapa, tafadhali usiseme tu Luhya Unity kwa microphone. Sema Luhya Unity bako kwa vitendo vyako pia. Watu waone kweli wewe una believe katika hii mambo ya Luhya Unity. Nyinyi mnakumbuka 2022 wakati Musalia na Wetao wameonesha barabara ndio hii. Viongozi, unajua shida, na Kuria kidogo aligusia gusia akasema pengine mjifunze. Mimi mnajua pahali mimi natoka. Sisi hata sio wengi kama nyinyi wa Luhya, lakini tumeonja hii kitu mara mbili. Mkiendelea kuzungumza hii lugha nyingine tena ambayo mnasema hii na mnafanya tofauti, hata mimi mdogo hivi nitaonja ya tatu kama bado mnangojea. Mimi nataka niwaambie tafadhali, unajua boma ama hii siasa ni kama boma. Haiwezi kutawalwa na wazee wawili, watatu, wanne, watano. Inafaa kiongozi mmoja akishakanyaga mbele, mnampatia support yote, mnasimama nyuma yake mpaka mnatoa uongozi wa nchi. Kwa sasa hao viongozi wenu Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wameshakanyaga mbele. Hii mambo ya wengine wanajitoa toa ati wanasema pia waangaliwe, hiyo ndio maneno ambaye inawaangusha kwa miaka mingi. Kama ni kweli hawa viongozi wako hapa, mimi nimemmsikia nafikiri ametoka wanami na nimeona pia mama Elsi na wengine wanasema wanataka hii mambo ya Luhya Unity. Kama mnataka kweli mambo ya Luhya Unity, then declare your support for the leaders that are here ili iweze kujulikana kweli iweze kujulikana kweli you are serious about this Luhya Unity. Otherwise ikisemekana kila mtu akue jogoo kwa kijiji yake, hakuna Kenya ambayo utaongoza. Lazima uhakikishe kwamba tumewapatia support yetu ili tuweze kupata uongozi. Na siku hiyo ikifika, kwa sababu ya ile ambayo mlifanya, mimi nawahakikishia kutoka majirani yenu ya pande ya Kericho na Rift kwa jumla, sisi tutarudisha mkono ile style ambayo hamjawahi kuona. We are forever grateful because of what you did for us. Kwa hayo mengi, wacha nichukue fursa hii nimuite pia kiongozi mwenzangu kutoka National Assembly, Mheshimiwa Kimani Ichungwa, aje atubie na atoe usaidizi wake. Makofi yake Mheshimiwa Ichungwa.